Kijiji cha Gamboshi ni miongoni mwa vijiji viwili vilivyopo kata ya Gamboshi wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Kimepata umaarufu mkubwa baada ya kuwepo kwa taarifa zinazoeleza kwamba eneo hilo ni makao makuu ya wachawi Tanzania na kuna maisha mengine ambayo si ya kawaida na hayawezi kuonekana kwa mtu ambaye hajapakwa dawa na waganga wa kienyeji. Nilipowasili katika kijiji hiki majira ya saa 8 mchana, nilishuhudia maisha ya kawaida kabisa yakiendelea kama maeneo mengine. Watu wanatembea barabarani, biashara za maduka zinaendelea na shughuli za nyumbani pia. Wakazi wa hapa ni wakarimu, wachangamfu na wacheshi. Dhana ya kwamba hili ni eneo ambalo ni makao makuu ya wachawi ilinisukuma kuwatafuta wenyeji ili kunieleza undani wa jambo hili. Nampata mzee Masuka Ngusa Nyamsale, mganga wa kienyeji na mkazi wa eneo hili kwa muda mrefu. Mzee Masuka ananipeleka eneo ambalo ndio hasa chimbuko la jina hili Gamboshi. Haikuwa kazi rahisi kulifikia eneo hili. Ilitupasa kutembea umbali mrefu kidogo na tulipita juu ya kilima chenye mawe na miti. Eneo lenyewe ni katika mti uliopewa jina la Minje kwa lugha ya Kisukuma, eneo ambalo ni kaburi la mtu aliyeitwa Gamboshi anayeaminika kufariki zaidi ya miaka 100 iliyopita. Mtazamaji, nipo hapa katika kijiji cha Gamboshi kilichopo wilayani Bariadi mkoani Simiyu, na kama ambavyo umesikia maelezo ya awali ni kwamba tupo katika kaburi la mtu anaitwa Gamboshi ambaye anaaminika kwamba alikuwa ni mchawi, na kaburi lake hili kumeota mti ambao ndio makao makuu ya wachawi Tanzania nzima. Wanakutana hapa mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kuweza kujadili masuala yao ya kichawi. Kwa mujibu wa mzee Masuke, mwezi Agosti kila mwaka wachawi wote Tanzania nzima hukutana kwa kikao kikuu ambacho hufanyika chini ya mti huu, na kwamba chini ya kilima tulichopita kuna dunia nyingine ambayo inaendelea lakini haiwezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Huu mlima wengine unaona ni mawe tu, lakini kila kitu kipo hapa hapa. Kuna magari, kuna manyumba yapo, kuna mabarabara mazuri kabisa yapo hapa hapa. Kwa mujibu wa mzee Masuke, watu huja eneo hili kwa ajili ya kuomba mvua, kuomba wapate wachumba wa kuwaoa ama kuolewa nao, pamoja na kuondoa mikosi, lakini imani hizo zinapingwa vikali na wakazi wa eneo hili, akiwepo Paul Wilson, kijana mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kijiji hiki. Gamboshi walikuwa wachawi wengi zamani, walimroga mama yangu akafariki, pia dada yangu, pia kaka yangu kafariki. Zamani walikuwa mwana marundi, mwana mabula wengi tu zamani, lakini mashaka fariki, tukabaki watu salama tu Gamboshi hapa. Saizi hapo tokomezi ya wachawi wameshagaisha, tumebaki watu wazima na kupikiza umeme upo, kisima kirefu kipo. Gamboshi saizi na maendeleo mazuri tofauti na zamani. Serikali katika kijiji hiki chenye wakazi takribani 4500 inapinga vikali uwepo wa taarifa kwamba eneo hilo ni makao makuu ya wachawi Tanzania. Chalo H. Chaz ni afisa mtendaji wa kijiji cha Gamboshi, anawatoa hofu wa Tanzania, hasa wafanyakazi wa serikali ambao wanapangiwa kazi katika eneo hili kutogopa, kwani ni eneo salama kabisa. Ile hadithi ya kwamba Gamboshi kuna uchawi haupo. Kuna tule uchawi tu wa kawaida wa maeneo mengine kama jinsi mliko nyinyi. Kwa sio maana kwamba eti nyakutisha kwamba kuna watu ambao labda hawaonekani, hakuna kitu kama hicho. Mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba haya ni masuala ya kiimani na hayana uthibitisho moja kwa moja. Gamboshi ni kijiji kizuri na watu wanaendelea na maisha yao kama kawaida.